casting crowns, lifting hands, bowing hearts is all we've come to do. Casting crowns, lifting hands, bowing hearts is all we've come to do. Yeah.
Na ukahubiriwa about Samuel. Na nikasikia kabisa kabisa. And I heard that I was very much convicted. Mungu ni mimi anaita. That God was talking to me. Kama vile tu Samuel wa Biblia. The same with the Samuel of the Bible. Aliitwa mara tatu. When he was called thrice. Hata mimi niliitwa mara tatu. Even me, I was called thrice. Mara ya kwanza. The first time. Nikasema hapana, siwezi mama kuokoka. I said no, I cannot be saved. Na ibada ikaisha. And the service was over. Na tukaenda nyumbani. And we went home. Okay, Bwana asifiwe. Alafu mama Mboko akaniambia. Then mama Mboko told me. Nikabidi nikamwambia. I told him. Vile nilikuwa nasikia kanisa. The way na mimi nilikuwa naonge roho wa Mungu alikuwa ananena na mimi. The way I heard those preaching is like the Holy Spirit of God was talking to me. Lakini nimekataa. But I say no. Lakini tukirudi sana na tukulikuwa na revival. When you go for the revival, hata sitakojea. I think I'll not wait. Revival yetu kaya sana na ikafika. So the revival at 2, whereupon? Na bado nilikuwa nasikia kutoroka. And I was feeling as if I would just disappear. Niende huko kwa wazee. So I could go to wazee wengine. The world of the people. Na roho wa Mungu akaniambia, nikasikia nimekosa amani kabisa. But I felt that I have no peace. Na nikaamua. And I decided, hata kama mchungaji ataitisha hata sema kuna mtu anataka kuokoka, I decided even if the pastor doesn't call the altar, mi atanipata hapo mbele, he would see me there. Na kuitana. And even the pastor didn't call the altar, na mimi sikungojea kuitwa, so I didn't wait for him to call. Nikakuja hapo mbele, so I came forward, nikaombewa, and I was prayed, na nikasikia kuna kitu imeingia ndani yangu. I heard that something into my na maisha yangu ya wokovu ikaanza. That's how my journey to salvation started. Kaenda nyumbani, I went home, nikaambia mom, and I told my mother, mimi nimeokoka, I've received Christ. Kaniambia wewe acha hiyo mchezo yako. So she said to me, don't bring that joke to me. Hakuamini. So she did believe. Kwa sababu nilikuwa hii ushuhuda nataka nitoe. So this uone mahali nimetoka. I'm giving this testimony so that you can see where I come from. Nikaambia mama yangu nimeokoka. I told my mom I've received Christ. Na wakati niliokoka, when I got saved. When I got saved. Mimi nilikuwa nimezoea. Damu yangu ilikuwa imezoea vitu mengi sitawaambia. I was used to so many things in my blood. So sasa damu imeacha kutumia zile vitu ilikuwa inatumia. So the my blood has been umekaa mtu ana shake hivi. So I used to shake a lot. Kwa lugha nyingine tunasema huyu mtu atatoa roka na shake. So he used to kutoa roka. Yeah. Na nikakaa kama 2 weeks nikiwa hivyo. And I stayed for about 2 weeks shaking. Kuna shoshu wetu alikuwa baya ameaga. Our grandmother who is akaniambia waitaka ile uamuzi umefanya. She told me waitaka what you hata kama unatetemeka. Then if you are utawacha hiyo kutetemeka. You will stop na utaendelea. And you will continue to cut the short the story short. Hivyo fully iwe fupi. Nikaendelea na wokovu. So I decided to continue with the kazi ya Bwana. And I kaingia kanisani. I started the work of the Lord. Sijawahi kuwa na courage ya kusimama mbele ya kanisa. I've never had the courage to stand before the church. Hata nikiwa mzee wa kanisa. Even when I was an elder. Kuna wakati pastor aliniambia. There is a time that pastor told me. Baba Mboko, nataka utupatie neno. Baba Mboko, I want you to give us the word. And it is stuck. And I was disturbed. Na unajua mchungaji akikwambia kitu si vizuri kukataa. And when the pastor tells you something is not good to say no. Lakini niliambia tu mchungaji kwa upole. But I told pastor in
Pastor sitaweza. Pastor, I will not be able. Fadhali nipatie kazi nyingine. Please give me another one. Na nitafanya. And I will do it. Na mchungaji wetu ni mzuri. Our pastor is so nice. Kutoka wakati huo. From that time. Alikuwa ananipatia kazi zingine. He used to give me another one. Zile mimi naweza. I can. Zile mimi naweza. The ones that I could. Kwa naongoza ibada nikiwa mzee wa kanisa. He used to lead the service when I was a kazi zingine. And other jobs. Mchungaji wetu alifanya hivyo. Pastor did that. Pastor nakushukuru sana. Pastor, I thank you. Amen. Nakushukuru pia mama mchungaji. I want to thank even mama pastor. Sipokuwa ni wewe, mchungaji wetu hawezi kuwa hivyo. Were it not for you, our pastor could not have been. Amen. The same said na wake wetu. And even our wives. Yeah. Yeah, hiyo ni sawa. Yes. Yet ni mmoja lakini ni wake wetu wa Paul. They are our wives. Yes. Mama Marcelo, Charo, ni wake wetu si ndio? Lakini ni wake wetu wazuri. Our wives are good. Tunawapenda. We love them. Hata vile tunavaa. And the way even we are wearing. Watu tuambia. They usually tell us. Kiyo tatala kuchomua tu shati ya matroza huko. Not that you are just eating. Unasikia kwa wambia pana. She can tell you no. Know. Adilisha hiyo. Change that. Na una mwambia saa ni mbaya. You tell me. Apropige hii pasi ni itakuwa nimechelewa. Before you are eating this, I will be late. Kati hii kazi ungefanya kitambo. This you could have done even yesterday. Kwa nimekea kuwa hapo kitambo. You could have done even yesterday. Amen. Amen. Tunawapenda sana. We love you. Na Bwana awabariki. God bless you. Kuna wakati katika hii ministry. There's a time in this ministry. Nasipeana story neno iko. The word is there. Yeah. Nchewe unayasema wana kanda tu story alafu wakati chini. Neno iko. The story, the word is there. Introduction. Wana spirit. Just introduction. Kuna wakati mchungaji alianzisha ibada ya Kiingereza. There's a time our pastor started the English. Sasa nikasema wow. And I said wow. Mchungaji huyu hapo nilikwambia sita mbili. And our pastor told me. Sasa hii ni Kiingereza. This is English. Na ni lazima niongoze na Kiingereza. I have to read in English. Hapa sina choice. I have no choice. Sasa siwezi mwambia sitakuwa mzee wa kanisa. So I don't tell you that I'm not a board member. Wewe Mungu nisaidie. Oh Lord. Mungu atanisaidia. My God help. Akaniambia. Siweza kuwa natafuta mtu. You can be looking for somebody. Ana kuongozea Kiingereza. Who can read in English. Na yu naongoza ya Kiswahili, jiongi yu naelewa. You read the English, the Swahili service. Na hivyo ndiyo nilifanya. That's what I did. Mtu wa kwanza kupatia kazi. The first person to give that one. Alikuwa mchungaji. Amen. Namwambia pastor. Told pastor. Utakuwa unaniongoza ya Kiingereza. It is the English service. Alafu ya Kiswahili kushi inashinda. The second one, the Kiswahili service I can give. Mchungaji wetu ni mzuri alifanya hivyo. Our pastor did the same. Alafu akawa busy sana. He became too busy. Nikaona hapana. And I decided no. Tatafuta mwingine. I looked for somebody else. Nikatafuta daktari. I looked for daktari. Daktari ni rafiki yangu sana. Doctor is my friend. Nikamwambia. And I told him. Doctor, unajua hii Kiingereza. You know this English. Hii kuongea naweza ongea lakini hii ya kuongea pale mbele I can't speak but speaking in front of inaweza chukua muda it may take a lot of na watu wanaweza kuwa anachelewa and people may even kabla Kiingereza itoke kwa mdomo before kwa mdomo comes from the leg up to the mouth watu watakuwa wamechelewa people will be late hata unaweza fungua mdomo so you can open a mouth and mdomo ikae hivyo and the mouth will just be open maneno haitoki the words are not coming out. Daktari akasema ni sawa. So daktari decided and said, kama hiyo ndio inamsumbua baba Bobo, if that's the problem baba Bobo, mimi nitakusaidia. I will help you. Daktari akanisaidia wiki tatu. So daktari helped me for 3 weeks. Yeah. Yaani zile siku nilikuwa nimepangiwa for 3 Sundays alinisaidia. So he helped me for 3 Sundays. Siku ile daktari alikuwa anafaa kunisaidia. So the time daktari was supposed to help me, akapata emergency. He got an emergency. Mimi niko hapa nimefika tayari. So I'm here ready. Besha ako hapa. Besha is around here. Nauliza nani alikuwa anaongoza leo. So he has asking who is leading the service. Na mimi niko hapo. And I'm there seated. Mimi naangalia kama daktari amekuja. So I try to check if Dr. Scar is outside. Gari ya daktari ikakuja. So Dr. Scar ikakuja na mama Peter. She came with Dr. Scar.
nikaona daktari hajatokezea. So I saw that the doctor is not there. Nikasema pana. And I said no. Kwani Kiingereza ni nini? Kwani what is it? Wacha niende pale mbele. Let me go there. Najua sitawaambia waende nyumbani. I know I'm not telling them to go home. Nawaambia waiduke. So I told them to stand. Tuombe. We pray. Na tuendelee. And we continue. Na si lazima uweke maneno mingi. It's not a matter to put so many words. So many words. It's a limit here. And I direct to the point. Yeah, go direct to the point. Yeah. Wana shwe. Praise the Lord. Church, can you wake up? Sit down. Let's praise the Lord. Let's sing for our Lord. And I thank God for the way that has taken me. Exodus 4. The book of Exodus, chapter 4. 10 to 17. Chapter 4. 4, 10 to 17. 10 to 17. Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu, au ni nani afanyaye mtu kuwa kuku au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Akasema, Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukuraki, naye atakapo kuona atafurahi moyoni mwake. 15. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe atakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Amen. Amen. Hatuta angalia hapo sana, hiyo ni introduction. Kwa nataka kuonyesha si mimi tu ambaye nilikuwa nakataa, hata Musa alikataa. So I wanted to show it's not only me that I would have been an excuse. Even Moses did that, but had so many excuses. Alikuwa mpaka anasema hata kuongea. He used even to say that he cannot speak. Ni shida. Speaking is a problem. Alikuwa anasema anastama. So he used to say, ah, my stomach. Na sasa hiyo alikuwa anatumwa kwa mfalme. And by then he was being sent to the Pharaoh. Wacha tusome Jeremiah. Let's read Jeremiah 1:5. The book of Jeremiah 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Pia Jeremiah ameitwa. Even Jeremiah has been called. Na yeye pia anakata. And he says no. Mungu anasema hata kama ukiumba na kwa tumbo ya mama yako mimi nilikuwa nakujua. So even God is telling Jeremiah that before he created you, he knew you. Kwa nini nimekutenga? So I had separated you. Bado huyo ni mwingine. That's another person in the Bible. Kuna mwingine anaitwa Jonah. He's another person called Jonah. Na mahali Jonah alitumwa. Na badala yaende mahali alikuwa ametumwa Nineve, akaanza kwenda Tarsisi. That's where Jonah was sent to Nineveh, and he took the journey to Tarsisi. Na hapo anataka kufanya mapenzi ya Mungu. And he did not want to do according to the will of the Lord. Wazee sasa wanatorokana. So sometimes men usually disappear. Na hata wanatoroka pengine kwao nyumbani. And even sometimes they disappear from their houses. Mungu anataka ufanye hivi. God wants you to do this. Lakini wewe unataka kutorokea jukumu. But you want to go to another thing.
Unataka kuachia mama jukumu. So you want to leave the wife or the mother of the house. Kuna things. Kuna kazi yako. There is your work. Kuna ile kazi Mungu amekupatia. There is the work that God has given me. Kama vile Jonah alikuwa anataka kwenda, alikuwa ametumwa na Mungu kwenda kuhubiri. Like the way Jonah was sent to go and preach. Lakini naye anasema huko mimi siwezi enda. But Jonah started and say, I'm not going to go there. Na akaingia katika merikabu. And he went in a ship. Huko ndani ikaanza kuleta shida. And when he was inside the ship, there was a problem. Na akashikwa. And he was akaingizwa ndani ya maji. He was thrown into the sea. Alikuta amegojewa. And he found himself being waited by the shark. Na akamezwa. And he was swallowed. Na akakaa huko katika tumbo. And he stayed there in the. Kuna shida. There is a problem. Kuna shida ya kutorokea kazi ya Mungu. There is a problem when. Kuna shida katika kutorokea jamii yako. There is a problem when you disappear from your responsibility. Kuna shida ya kuachia mama jukumu yote. There is a problem when you move away from your responsibility. Mama amekuwa jukumu na mzee. So you find a mama is given so many responsibilities by anafanya kazi. By a man who is working. Lakini jukumu yote ni ya mama. But the responsibilities are for the man. Poleni wazee lakini lazima hii tuseme. So I have to say this. Nini ni wazuri. You are good people. Nini ni wazee wazuri. You are good people. Kuna wale wananenewa. There are those who are being talked. Lakini lazima wasikie neno la Mungu. And they have to hear the word. Unakuta mama amebebwa mizigo yote. So you find a mama has all the responsibility. She has to pay for rent. Atafuta chakula. She has to look for food. Na mzee akikuja huko anataka kukula nyama. And the husband in that house want to eat meat. Na hata hakuna ile nyama amenunua. There is no meat that he has bought. Na itatoka wapi? So where we get come? Unakuta mama amewekewa mzigo. So paka anakaa kwa miaka mingi na bado yeye ni mchanga. The mother has so many responsibilities as if she looks very old. Amen. Amen. Na kuna kitu mimi wa mama unifurahisha. There's something that I'm happy with the mother. Mama anaweza simamisha jamii yake. Our wives can be the pillars of the family. Hata mzee akitoka. Even when the husband goes. Tuweke familia mbili. Leo ni siku ya wazee. Let's take familia mbili. Let's take two families. Hii familia, this family, mzee ametoka. The husband has gone. Hii mzee amekufa. The husband has died. Hii familia, the other family, mama ndiye amekufa amewaachia watoto mzee. The wife has died and all the responsibility is for the man. Hii familia ambayo mzee ameenda. So the first family where the father has died, mama ataisimamisha. The wife will be able to sustain that family. It's true on. Na hata ukitembea huko. And when you even visit out and notice, you will never notice. Chai utakunywa. Everything you take tea. Hata utajua kama kuna mzee aliyeenda. And even you will not notice if the husband has died. Mama ameenda. But the other one that the mother has died. Amewachia mzee watoto si kupenda. And all the children are left under the responsibility of the husband. Nakutana sisi ni wadhaifu. Naweza kutana hata watoto wako huko nje. You will find even the children are loitering out. Watoto tulikuwa tusafi. The children who are fair. Tumeanza kuchafuka. They have started to be dirty. Na ni vizuri wazee tusimame. So sometimes it's good. Tujaribu kusimama na jamii zetu. We stand with our family. Na sisi zote tuko hivyo. Not every one of us who is like. Lakini kuna wale wako hivyo. Pale are those who are like that. Tingia katika topic yetu ya siku ya leo. So when we come to our topic of today, tunaongea mambo kuhusu Noah. We are talking about Noah. Noah aliitwa na Mungu. Noah was called by God. After watu kumuasi Mungu. After people rejected God. Na kufanya yani wapo wanafanya mapenzi ya Mungu. They could not do according to the will of God. Wacheni tusome. Let's read. To walk with God. Kutembea na Mungu does not just mean to walk physically. Haimaanishi kutembea naye hapa kwa hapa. Beside God, but rather to be aware of his presence. Every moment in your life, walking with God mean listening to him. Noah uplifts, listened to God. Amen. Amen. Tutarudi kwa Kiswahili na fikiri tumeelewa. Tutaingia katika kitabu cha Proverbs 8:32-36. Tutasomewa.
kwa Kiswahili Mithali 8 Mithali 8 30 na 2 mpaka 30 na 6 na 6 nitasoma. Basi wanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao washikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote mlangoni pangu, akigoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi anaona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikoseaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao upenda mauti. Amen. Hii ni neno la Bwana. The word of God inatuambia, the word of God is telling us, ni vizuri kumtii Bwana. It's good to obey the Lord. Kama vile tu tunasoma katika mambo ya Noah, as we are reading in the book about Noah, vile Noah alimsikiza Mungu, the way Noah listened to God, hakuna kitu kinafurahisha Mungu. There is nothing that makes God happy. Na hakuna kitu unaweza fanyia Mungu. There is nothing that you can do to God. Umfanyie that you can do kama kumtii. The only thing that you can do is to obey. Nakumbuka wakati huu nilikuwa naona men's day iko karibu. So I used to see how men's day is almost near. It's almost. Na nikasikia sauti inaninenea. And I heard a voice talking to me. Na nikapigia mama wangu nikamwambia vile mimi nasikia. And I called my wife. I told her the way I'm feeling. Inasikia Mungu akininenea. I feel that God is talking to me. Nipeane neno siku ya wazee. So that I could give the word during men's day. Na akaniambia umechaguliwa na wazee uhubiri. She asked me, have you been selected by men? Nikamwambia bado hata hatujakutana. And I say we have not yet even met. Lakini ni vile nasikia. But I'm feeling, I'm being convicted. Kitu inatoka huko ndani. I'm being convicted. Akaniambia nitakusaidia kuomba. So she told me I help you. Na hiyo kitu ikanisumbua kwa muda. That thing disturbed me for some time. Ukikaa kidogo unasikia Mungu anakunenea. When you are just sitting there you feel that the Lord is talking to you. Hapana, si wakati wa kukataa. And I say nasikia sauti ya Mungu. This is not the time to say no to the voice of the Lord. Na nikaambia Mungu, and I say to God, kwa sababu hatujachaguana, because we have not even chosen who is to share to the pale kwa wazee, and wait when we meet, ile confirmation inataka. So that confirmation that I will achieve, nataka wazee waseme ni mimi. I want that this man will say it's me. Bado natafuta njia nyingine. So I was looking for a different way. Kwa hivyo tukaanza pale chini, tunaanzaga Sunday school, tunaenda ashes. So we started to choose who to do what. Na finally, na mwishowe nikaona yule mtu amebaki. I saw the only person remaining, ni mhubiri, is the person who will give the word. Mhubiri wa asubuhi, the morning preacher, na sana na wakati huu, and the afternoon preacher. Nikasikia mzee mmoja amesema wewe baba bubu. And I heard somebody say, Baba Bobo, hakuna mahali tumekupanga. We have not given you any responsibility. So I have, that is the confirmation. Hapa sitaongea. So I will not speak. Kaambia sawa. And I accepted. Nitatafuta mkate. I will look for the bread. Nitakuja naye. And I will come with it. Nimetii sauti ya Bwana. So I obey the voice of God. Nashukuru Mungu sana. So this one I thank the Lord. Na hii ni mwanzo. This is just a beginning. Kuna wakati nilikuwa siko na kitu. Kuna wakati nilikuwa naemba sauti ya Mungu. There is a time I could move away from the voice of God. Wakati umefika. But the time has come. Tupelekane na Mungu. So that we can walk together with us. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Because God is taking me somewhere. Amen. Amen. Tutaingia katika kitabu cha Psalms. Psalms 128 verse 1. Zaburi 128. Psalms 128 verse 1. Verse 1 inasema, Bwana alipowale jezi za mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Amen. Verse 1. Sorry. Psalms 128:1. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Amen. Amen. Kubarikiwa. Blessed
ni mtu ambaye anatafuta Mungu. Is the person na who searches the Lord. Na anaenda na njia zake. And who walks according to the ways of the Lord. That is the blessed person. Maandiko itatuambia the Bible has not told us. Kubarikiwa ati yule mtu ambaye ana pesa mingi. That it is the person who has a lot of money. Ama ni yule mtajiri. Or the very rich person. Hiyo unaweza kuwa nayo. Those you can have. Ni sawa. It's okay. Lakini kubarikiwa. But blessed. Ni huyu mtu. Is the person. Amen. Amen. Na Bwana. Bwana aendelee na kutusaidia. That God will continue to help us. Amen. Amen. Kumtii. That we will continue to love him. Kwanza tupate hizi baraka. So that we can get this blessing. Yeah. Tutaingia chapter 2. The second fish, wacha nisome. Mwanzo 2, Mwanzo 2, 16 na 17. Mwanzo 2, 16 na 17. Mwanzo 2, 16 na 17. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiku. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Amen. Hapa Mungu amenena na wao. The Lord is speaking to them. Na amewaambia hizo matunda zingine mnaweza kula. He's telling them that if you can eat. Lakini hii ya katikati msikule. But this central fruit you don't need to eat. Lakini waliamua kukosa kumsikiza Mungu. But they disobeyed God. Na wakaambia wakikula watakufa. And they were told if you eat this fruit you will die. Mungu ametupatia. Our God has given us. Ametuambia na hivi kama vile tunasoma hii nini? Hii maandiko. The Lord has told us according to the way we are reading the Bible. Ni mambo ya kumwamini Mungu. It's only about obedience. Na kumwamini Mungu. And obeying God. Na kumutegemea yeye mwenyewe. Depending on God himself. Ni kwa sababu hakuna mwingine. Because there is no one else. Tunaweza tegemea. That we can depend on. Unaweza tegemea mwanadamu. You can depend on a human being. Mwanadamu siku zake zimehesabiwa. The human days are numbered. Na zikienda. And when they are. Na huu mtu ulikuwa umetegemea. This person is the one you are dependent on. Utakuwa na shida mingi sana. You have a lot of problems. Lakini yule ambaye ametegemea Mungu. But the moment you depend on God. Haijalishi. It doesn't matter. Kuna ile gap. Atawacha. There is a gap that he will be. Lakini Mungu. But God. Atafill hiyo gap. He will fill that gap. Kama alikuwa na provide. If God, if that person was providing. God will provide. God Mungu atapeana. Mungu atakuachilia. The Lord will never leave you. Ni kwa sababu wewe, because you tegemeo yako, because you are depending. Na Mungu anakuangalia anaona huyu mtu hakuna mtu mwingine anategemea. The Lord will look at you and see this person is depending on anajitegemea mea mimi. He's depending on me. Ni kama vile mtoto wangu. It's like somebody or a child. Grace kama ama jenga. Jenga ama wambui, bado wote ni watoto wangu. All of them are my children. Akiniitisha kitu. When that child asks for some, anajua dadi ataprovide. He knows or he knows that my dad will provide. How about our Father in heaven? Nache Mungu wetu aliye mbinguni. Yes, tuachilie. He will never leave us. Hata kama unapitia shida gani. Even if you are going through so many problems. Nakwambia asubuhi ya leo. I'm telling you this morning. Unaweza kuwa unapitia shida. That you could be going through problems. Na wewe ndio unajua na Mungu wako. It's only you and your God who knows this problem. Usitegemee mwanadamu. Don't depend on a human being. Tegemea Mungu. Depend on our God. Mimi nimejifunza kutegemea Mungu. I've learned to depend on God. Since nikiwa mdogo. Since I was a small child, kila mtu, everyone, bila nataka kusema, what I want to say, kuna ile kiwango ama kuna ile shida inafanya kutegemea Mungu kwa wakati huo. There is a certain problem which allows you to depend on God that particular time. Kwa hiyo ile pengine kitu na naamini Mungu ni mambo ya shida, sitaki kutungwa kama mimi. Maybe when you are sick,
that you don't want to be injected like him. Unakuta sasa tumeingia katika jamii. So you see now we are in the families. Tuna trust Mungu atakuwa tunakomboa. That we trust God, we are not longer going to rent houses. Mkiwa na mke wako mnasema hapana. With your wife that enough you is enough. Nasema tosha imetosha. Unaita maya kanisa. That is the church. Tunaweza ingia tu save kidogo kidogo. We can save little by little. Finally na tutapata mahali petu pa kujenga. And finally we will find a place that we can build. Na tutahamia huko. And we will move there. Kwa hivyo hatutakuwa tunakomboa. So we will not be late. Kila mtu ako na kiwango chake cha kumtegemea Mungu. So everyone has a level that you depend God on. Na ni mzuri. And it is good. Nikisoma hii maandiko nilikuwa najiuliza. When I read this one, I used to ask myself. Tunafaa kumtegemea Mungu wakati mambo ni mabaya? Do we only need to depend on God when things are not good? Na wengine ikaniambia hapana. Another spirit talks to me and tells me no. Siki pastor unaweza sema nini? I don't know how pastor is saying it. Sasa kitu kinyume. I don't want to say against. Lakini mimi niliona hapana, tuwezi kumtegemea tu Mungu wakati mambo iko mzuri. I assume myself that we don't only need to depend on God when things are okay. Kwa sababu unaweza kuwa na pesa. Because you can have money. Na unataka kujenga ama kununua kitu kingine. And you want to build or buy something else. Na unamtrust Mungu. And you trust God. Yes, pesa iko hapa. The money is here. Niko na mjengo nataka kuanza. I have a project I want to start. Lakini Mungu nataka kuaminia. But I want God that I depend on you on this. Toka kutafuta barua za kujenga. From getting the licenses to build. Kujenga. Building. Nitapata mafundi wazuri. And I get very good food. Sasa pesa si kila kitu. Because money is not everything. Pesa si kila kitu. Money is not everything. Unaweza kuwa na pesa. You might be having money. Unapata kufaulu sehemu zingine. But some other areas you will not be able to succeed. Hata kama tunataka kufanya hivi, hii kitu hiko, wacha tumuite Mungu. And even if we want to do this, and this thing is there, let's call God first. Unaona kama ni kujenga. So you can see if it's about building. Tunaenda na mpaka na mchungaji. We go there with even our pastor. Tunaomba. And we pray. Na hiyo plan wako nayo unakuta imesucceed. And the plan they have, you always see that they're succeeding. Wewe uko na plan yako. You have your own plan. Uko na pesa. You have money. Pesa si kila kitu. Money is not everything. Wachia Mungu sehemu yake. Leave a praise for God. Diposa apate kukusaidia kufanya vile unataka. So that God may use you to do whatever you want to do. Amen. Amen. Asante Paul. Thank you. Waidaka. Tunaendelea vizuri. We are continuing very well. Amen. Amen. Bwana anatubariki. And God is blessing us. Twende hiyo ingine chapter. Let's go to the other chapter. Genesis. Mwanzo. 3:4:19. Mwanzo tatu. Mwanzo tatu. 19. Mwanzo tatu. 4:19. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, mtafunguliwa macho. Nani mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Amen. Okay. Tuendelee. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kuwa chakula. Tunaweza you cut short kidogo. We can just at least I go to the point. Eh? Yes, Mungu kuna vile alikuwa amewaambia. There is what God to. Shetani amekuja anataka kutwist. The Satan has come and wants to twist everything. Kwa hivyo Shetani huanga anakuja kutoa katika ile mpango ya Mungu. So the devil comes to separate you from the will of God. Ni vizuri tusikie sauti ya Mungu. It's always good that we listen to the voice of God. Hata marafiki wasikuje kukutoa katika mpango wa Mungu. And even your friends should not take away from the will of God. Tell them that God has said this. Mimi nitafuata vile Mungu amesema. I will follow what the Lord has said. Na Mungu ameona hii sio mwisho. And God has seen that this is not the end. Amenenea Noah. So he is talking to Noah. Kwa sababu ameona vile watu wamefanya. So because he has seen how people have done. Uzuri wa Noah. The goodness with Noah. Hakuanza kupeana excuses. He never gave excuses.
alifanya kadri na vile Mungu alikuwa amemwambia. He did according to the way the Lord had told him. Kuna wale watu ambao tuliona. There are those people that he has. Although Mungu aliwatumia, even if God used them, walikuwa na excuses mingi. They had so many excuses. Lakini Noah hakuwa na. But Noah had no excuses. Siku ya leo, today, ametuletea Yesu Kristo. He has given us Jesus Christ. Tukiangalia dhambi zetu, so that when you look at our sins, tukimwangalia Yesu, when we look at Jesus, maana hii hakuna mambo ya the act. Right now there is no about the act. Act ni mtazame Yesu. The act is to look unto Jesus. Kumkubali kama mwokozi wa maisha yako. That you obey Jesus as your Christ, as your Savior. Kwa upate uzima wa milele. So that you can get the eternal life. Tumalizie tutasoma hiyo ya mwisho. As we read the last one, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. 17. Amen. Ni Mungu anasema yule wote ambaye anamwamini asipate kupotea bali awe na uzima. That whoever believes in him shall not perish. After hiyo mambo yote, after all those things, watu kukufa na maji, people have died of water, haikufurahisha Mungu. The Lord was not happy. Ametupatia Yesu Kristo. He has given Jesus Christ today. Damu yake bado. That the blood of Jesus inaweza samehea wewe dhambi zako. That can forgive your sins. No matter what. Haijalishi vile wewe unafanya. The way it doesn't matter what you are doing. Hata pengine kuna ile kitu inasema sasa nikimwamini Mungu nitakuwa sitakaa kama mtu ameboeka. So there is that maybe a bad conviction that tells you, if I believe in God I will get born. In fact kwa Yesu hakuna kuboeka. In Jesus there's no bold. Mimi nimeona mambo mengi kupitia kwa Mungu. I've seen so many things through God. Nakumbuka nikimwamini Mungu. I remember believing in God. Wakati nilikuwa nataka kuoa. That is when I wanted to marry. Nikaambia Mungu nisaidie. And I told God help me. Nipate mtu mzuri. That I will get a good wife. Sikuwa nimeokoka. I was not saved. Nimeweka ombi. I've given out a prayer. Mungu anipatie mke mzuri. That God will give me a good wife. Naamini Mungu. So I trust niwaachilie. And he's never left. Na wewe situ ile shida ambayo unapitia. I don't know what you are going through today. Najua Mungu anaweza.